Thank you.
itabidi uwe najiuliza niko wapi. Bwana asifiwe. Kwa sababu naamini ya kwamba tayari uwepo wa Mungu umeshawasili. Basi ninaomba kwa kutambua uwepo wa kila mmoja wetu katika ibada hii. Hivyo nikataka kumwalika mchungaji kwa ajili ya kuweza kukaribisha wageni. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Sijui kama ngapi tumefurahia kwa mahali hapa tupatane hivi tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Jisikie huru huko nyumbani kwa Bwana. Yaani umeingia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi bila kuponda muda kwa sababu leo leo tunajaribu kujitahidi, lakini leo sinilaumu kwa sababu kwa zote nimefika hapa na plato. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa usinilaumu kwa sababu umefika mwisho, umefika nyuma. Bahati dakika 30 zimeshapita. Tungekuwa tumesha sukuma hata kwa ya 3 au 4. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tutajaribu kwenda kwa muda unaoutenda, lakini tuwe sana tunajitahidi kuheshimu muda, ni vizuri sana. Hallelujah. Amen. Basi kama kuna wale ambao wakuwa mahali hapa kwanza jana tulipoanza, na uweze ukapepea hivi tu. Wale ambao wakufika. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua jana kuna kwaya nyingine ambayo kuwa hapa, ningeomba kiongozi kutoka Lexington ungepepea namna hii. Kuna kwaya nyingine ambayo imekuja mahali hapa leo. Kiongozi ukipepea namna hili. Hallelujah. Hallelujah. Kwa leo kumeongezeka kwa nyingine, na pengine nyingine iko njia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana tuko tunapenda twende na muda vizuri ili tumalize salama, watu waone salama. Jana tena tulipoteza dakika 30 kabla ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaenda kukaribisha wachungaji wangu. Taomba tena tukapea hivi baba zetu, unajua ni ndo baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu timu yangu yote ndani huko kumaliza, ni kwanza tu watoto wawili mpaka tuko kama wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watoto wagonjwa kwa kuja na kwenda kule, tutakusamea kwa sababu. Tá, deixa eu ver aqui na minha mão.